gas, it is important to highlight, will not turn Tanzania into an overly rich nation overnight. It is crucial to invest in capacity. For Tanzania to take full advantage of its resources, the country needs to invest in investing. This involves building the capacity to invest efficiently and profitably, but also building the capacity to implement and develop human capital through the education system. It is important, speaking of diversification of the economy, Tanzania, you understand, will want to see as much efficient domestic use as of gas as possible, not least to lessen energy constraint. Private sector and government can cooperate to enable Tanzania to enable Tanzanian businesses and individuals to supply goods and services to gas projects. All this requires capacity development to ensure that gas and supporting activities help to build a diversified economy. Excellencies, ladies and gentlemen, this mission has consulted a wide range of stakeholders, gathered information, and will prepare a preliminary suggestion for the government of Tanzania's consideration. A more detailed report will follow. The mission looks forward to continuing the dialogue, and the development partners aim to support the Tanzanian authorities in their effort to secure the maximum benefit from the development of the natural gas. Thank you very much. Uchumi unaokua, uchumi endelevu, uchumi ambao utahimili hata gesi itakapoisha. Kwa hiyo hatuwezi kuanza kwa kuuza gesi nje. Kwanza tutakachofanya baada ya simu hii ni kwamba kwanza sisi wenyewe tuelewe. Tunafikiri tutahitaji gesi kiasi gani ndani ya nchi. Kumaliza tatizo la umeme, kuweka msingi wa viwanda, kwa mfano kwenye petrochemical. Mbolea. Sasa kama mnavyojua nchi yetu ina phosphate nyingi. Kupata natural gas unazo raw materials za kutengeneza fertilizer. Na viwanda vya namna hii. Kwa hiyo lengo letu la kwanza ni hili. Ikiwa tunayo nyingi zaidi tutauza. Lakini nakubaliana na wewe kwamba lengo letu ni kujenga msingi wa uchumi ndani ya nchi. Kwa hiyo kuwekeza ndani ya nchi. Kama mwakilishi wa Benki ya Dunia alivyosema kwa Kiingereza, investing. Kwamba unawekeza katika uwekezaji. Na uwekezaji huo ni kwanza kuondoa matatizo yanayoturudisha nyuma kama umeme. Kila mtu anajua kwa umeme ni tatizo kubwa sana. Kwa wananchi na kwa wawekezaji. Hata ranking yetu ya doing business duniani inaathiriwa sana na umeme. Kwa hiyo lengo letu la kwanza ni umeme, lakini matumizi pia ya ndani ya nchi, kwa maana ya hata Benki ya Dunia wamesema diversifying the economy. Kwamba gesi hii tutumie kubadilisha mfumo wa uchumi wetu. Na maana yake ni kuwekeza pia kwenye viwanda. Kwa hiyo hatuwezi kukimbia kuuza kabla mahitaji yetu hayajashirikishwa. Na kuhusu kuandaa wananchi wetu na kusomesha, kuna ngazi mbalimbali. Kuna kujenga uwezo wa serikali, kwa mfano kunegotiate. Hiyo pia inahitaji kusomesha watu, kwa sababu jambo hili ni jipya. Kwa hiyo hilo tunafanya sasa hivi. Na njia moja ya kufanya hivyo ni unaweza kuleta wataalam kutoka nje, wakaa na wataalam wetu. Kwa hiyo wakati mna negotiate, una faida ya watu wanaojua sana ya kulipa. Lakini wakati huo huo unapeleka watu kusoma.
na nitamwita katibu mkuu wa wizara ya nishati na madini akueleze hasa mkakati ambao already wanafanya. Lakini kwenye vyuo vyetu tunaanzisha mitaala ya kusomesha watu na vijana. Chuo kikuu cha Dar es Salaam, nafikiria pia chuo kikuu cha Dodoma kwa maana ya ngazi hiyo. Na kuna ngazi nyingine sasa ya Watanzania. Na kwa Watanzania hawa kwa kawaida kuna ngazi mbili. Kuna kusomesha wajasiriamali wajue namna ya kupata tenda ya kutoa huduma kwa makampuni haya makubwa. Lakini pia ya kuwapa utaalamu na ufundi unaowezesha kuajiriwa. Na kuajiriwa kwenye sekta hii kunahitaji utaalamu maalum. Na mafundi wale, hata mafundi wale wadogo lazima wawe certified. Kwa hiyo utaratibu, tuangalie utaratibu wa kuhakikisha kwamba wale mafundi utakao wasomesha kama ni kwenye VETA zetu, lakini wawe na utaalamu na silabasi yao yawezeshe kufaulu mitihani ya certification. Kwa sababu bila certification ile huwezi kupata ajira kwenye. Kwa hiyo yote haya tunayaangalia na tunakamilisha utaratibu ambao unahakikisha kwamba tunashughulikia maeneo yote hayo yanayohitaji elimu. What they ask me is what we are doing to build the capacity of our own people. Kuwekeza. Kwa hiyo tukipata ndio tutawekeza. Tunachoweza kufanya sasa ni kupanga kwamba yale mapato yakianza kuingia tutawekeza kwenye nini. Lakini ulichosema ni sahihi kwamba tungeweza kusambaza gesi hii nchi nzima ingepunguza sana, kwa mfano kukata kuni, kuharibu mazingira. Lakini kuweka mtandao huo ni gharama kubwa sana. Ni gharama kubwa sana. Kwa hiyo lazima tuanze maeneo yale ambayo yana watumiaji wengi sana. Kwa mfano kama hapa Dar es Salaam ambapo tayari kunawekwa mtandao utakaowezesha gesi kufika nyumbani. Badala ya mtu kwenda kununua mtungi, gesi ile inakuja kama vile maji yanavyokuja nyumbani. Kwa hiyo ulichosema ni sahihi, lakini uwekezaji hasa utategemea mapato yenyewe ya kuwekeza. Na uwekezaji utakaotokana na gesi itabidi usubiri mpaka utakapata mapato yenyewe ya kwenye gesi. Tunachofanya sasa ni kujiandaa. Kama tulivyosema, mambo haya lazima ufanye mapema. Sio unaanza kupata mapato ndio unajiuliza nifanyeje. Kwa hiyo tunachofanya sasa kwa kuangalia uzoefu wa nchi nyingine, kwa kupata ushauri, ni kufanya maamuzi kwamba tutakapopata fedha hizi, kwa mfano kiasi gani tuwekeze kwenye kitu gani. Je, tuwekeze ndani ya nchi au wengine wanawekeza nje ya nchi? Hayo ndio maamuzi ambayo lazima tuyafanye sasa. Hivi fedha zetu zikipatikana, tunajua exactly tunafanya nini.